Katika kuhakikisha taifa linapata kizazi chema kinachofuata miiko, tamaduni, mila na desturi, pamoja na mwelekeo sahihi wa ukuaji timilifu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeanzisha programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Akizindua programu hiyo mkoa wa Kigoma, mkuu wa wilaya ya Kigoma, aliyemwakilisha mkuu wa mkoa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto mstaafu Tobias Ndengenye, amewaasa wazazi hasa kina mama kuwa makini wakati wa kipindi cha ujauzito, kwani ndicho kipindi cha malezi ya mtoto, hivyo ajiepushe na tabia za ulevi na kuzingatia lishe bora. 0 mpaka 8 ambapo ukubwa wa ubongo ukua kufikia 90% kwa kipindi cha miaka 0 mpaka 6 ambapo pia ujifunzaji huanza tangu mtoto anapokuwa tumboni. Hivyo basi ni umuhimu sana kuhakikisha uwekezaji mkubwa unafanyika katika kipindi hiki ili mwezeshaji kumwezesha mtoto kukua na kufikia ukuaji timilifu. Hii inaonyesha kwamba mama anapopata ujauzito ndani ya miezi 3 mpaka 6 anapoanza kujengeka mtoto ndani ya tumbo la mama, maanake mtoto anaendelea kujifunza akiwa tumboni. Tuna kila sababu pia kutengeneza tabia zetu zikiwa bora mama ukiwa mjamzito. Wamekuwa wakigundulika baadhi ya kina mama, unakuta una ujauzito miezi 5, miezi 8, unakwenda kwenye stuli ndefu pale, unasema ninapotengeneza. Wengine wamekuwa na tabia wakisema namwagilia moyo, kumbe wakati mwingine na mtoto unamwagilia moyo. Haya yote tukiyajua, tukayazuia, tukala vyakula lishe inaanzia kwa mama unapokuwa mjamzito, itatujengea kuwatengeneza watoto wetu kuwa na afya njema wakiwa tumboni kabla hajatoka hapa duniani. Agripina Zaituni Buyogela ni mwenyekiti UWT mkoa wa Kigoma, hapa anapaza sauti kwa kina mama. Hivi wanawake wa Tanzania tunahitaji kurudi kwenye maadili yetu ya tangu zamani ili tuweze kutambua majukumu yetu, kwamba kina mama ndio tunaiandaa jamii ya Watanzania iwe namna gani. Ndugu zangu, yanayosema yanatugusa kwa namna moja au nyingine. Watoto wanaoharibika ni watoto wetu. Na mimi huwa napenda kusema Mama Samia, Mama Kikwete aliwahi kusema kwamba mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa hiyo wanawake wote tushikamane kuhakikisha tunawalinda watoto wa Tanzania hata kama sio mtoto wako. Kwa maana kwamba tunataka taifa bora. Viongozi wa kiimani hawakuwa nyuma katika swala la malezi ya watoto pamoja na lishe. Askofu Zakaria Andlea, mlezi wa makanisa ya Pentekoste, anazungumza. Serikali yetu pia itusaidie kwa nafasi yake kuelekeza ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuonyeshwa. Hapa namaanisha vinavyoonyeshwa kwenye TV zetu, vitu ambavyo viko kwenye mitandao ya simu. Na siku za leo nisiseme labda ni pepo au ni nini, mtoto atakiwa bado na mwaka mmoja anataka kuangalia katuni kwenye simu. Na baadhi ya wazazi, na hapa nigeuka moja kwa moja kabla sijatoa kwa serikali, kwamba wanakuwa wanasema mtoto usimunyime, lakini kiangalia vinavyoonyeshwa kwenye hizo cartoons unakuta ni vya ajabu. Ni risasi, ni kupigana, ni nini, ndio vitu vinavyoonekana ndani. Muda mwingine mama amesafiri, umebaki wewe na mtoto wako amefunja huko. Sidhani kama kuna ni wachache sana ambaye atakuwa tayari kumuelezea mtoto. Endapo mtoto amekuja kwako anakuambia baba, mimi naona damu zinatoka sehemu zangu za siri, unamsaidiaje? Wengi watakaa kimya kutokana na tamaduni zetu. Mwingine atasema nenda kwa mama yako au hujamuona shangazi yako. Kumbe wewe na wewe ulikuwa na nafasi ya kumsaidia huyo mtoto. Kwa hiyo ukimwambia kwamba wewe saizi umefikia hatua ya kufanyaje, ya kuvunja ungo, ni hatua ya kawaida ya makuzi ya binadamu, na kipindi hiki utapitia changamoto ikiwa ni pamoja na hiyo ya kutokwa na nini na damu. Si tayari umeshamtengenezea msingi.
Hiyo ukimwambia nenda kwa mama yako, nenda kwa shangazi yako, ata, kama hayupo sasa huyo shangazi, ataenda huko nje, atakutana na wanajamii ambao ndio wakinapata taarifa kwenye ubongo. Kama ambavyo tunaona hapa, huu ndio mwili wa binadamu wenyewe. Lakini ninapozungumzia neuron na namna ambavyo zinasafirisha taarifa ni kama ambavyo tunaona. Kwa maana kwamba zile bilioni namna ambavyo zinasafirisha taarifa mbalimbali kwenye mwili, ndio maana sasa hizi ukijichoma ubongo ndio unatoa tafsiri ya kile kilichofanyika. Lakini ukijibana pia itasafirisha taarifa. Na wakati huo huo tunasema ubongo wa binadamu. Ubongo baadaye tutaona ni namna gani sasa zile hatua za yaani ubongo ambavyo unaanza kukusanya taarifa, mwisho wa siku taarifa zile zinavyojaa kwenye ubongo. Makuzi na malezi ya awali kati ya mtoto tunaona kuanzia pale mtoto ambapo anazaliwa. Kwanza kabla hajazaliwa tutaona ubongo bado unaanza kujengwa kiume kikiwa tumboni. Na wakati huo huo kikizaliwa mpaka kinakuja kufika uzee, tutaona ni namna gani sasa ubongo ambavyo unaanza kukusanya taarifa mwisho wa siku. Yani Damas Masi ni afisa wa programu hii. Hapa anawashukuru wazazi, taasisi za malezi ya watoto, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na serikali. Ingia na tulivyotoka ni tofauti kabisa. Kwa sababu kama wewe sio mzazi, wewe ni mlezi. Si ndio eh? Ambaye tunategemea kuna watoto pale nyumbani kwako, aidha ni wa kwako ama ni wa majirani, ambao kwa namna moja ama nyingine unashiriki moja kwa moja katika kuweza kutoa swala zima la malezi. Si ndio eh? Mtoto wa mwenzako si pia ni mtoto wako. Kwa hiyo tuna imani kuanzia leo hii kuna mabadiliko chanya ambayo tutaenda kuyafanya kwenye ngazi ya jamii zetu ambazo ni huko ambako tunatoka. Kikubwa kingine nipende kuwashukuru wadau. Program bila wadau hawaendi, si ndio? Haiwezi kafikia wahusika. Kwa hiyo nishukuru mwitikio wa wadau umekuwa mkubwa, na hata kwenye jambo hili waliweza kucontribute mambo mengi sana katika kufanikisha swala hili. Lakini kikubwa pia ni shukuru mwitikio kutoka kwenye viongozi wa vyama vya siasa pamoja pia na taasisi mbalimbali. Miaka nane, kumbe msingi tumekwisha. Hivi vitu hivyo mbili tukaongea hivyo hivyo kwa mzazi kabisa wa kawaida kule chini aanze kuelewa. Kama mtoto wangu nisipofanya hivi, maana yake ni kwamba kule mbele itakuwa ni vigumu kujifunza. Kwa hiyo nataka kusema hayo mheshimiwa mwitikio kwamba tumeanza kuongeza kwa kutoka kwa kuongeza wilaya na viongozi wa kitashiriki. Kama ambavyo tumeshika ngazi ya mkoa na tunakwenda kwenye kata, na watendaji wengi wa kongresi kuna wako hapa na kwenda wako hapa, na hawa ndio wanakwenda kusimamia mambo kule chini. Sisi kama mkoa kazi yetu ni kuratibu, ni kufuatilia kuona kwamba haya tuliyozindua yanafanyika huko au kwa kuwapatia yale mahitaji muhimu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusiana na mambo ya lishe. Tunawapa elimu wazazi au jamii inayomzunguka ili angalau mtoto anapokuwa pale ni aina gani ya vyakula ambavyo mtoto avipate. Bahati nzuri katika malezi ya watoto hatuna chakula special ambacho tunasema kwamba ni special kwa ajili ya mtoto pasipokuwa kwenye ule umri wa awali, kuanzia siku ya kwanza amezaliwa mpaka kufika miezi sita. Hapo tunaweza tukasema mtoto atapata maziwa ambayo ni maziwa ya kopo. Lakini sasa kuangalia anapoanza chakula ni aina zote za vyakula vinavyotuzunguka kwenye jamii, ili mradi viwe kwenye yale makundi makundi ya vyakula bora. Thank you.
kiakili na kitamaduni.